kwambie kile kitako ni kwelezi matimayo naika on sababu ya kinjili macho yake yakafumbuka Bwana Yesu kayafumbua kaona na ya dunia injili yendele tuliza tena kuchapie alilaksi huo uhondo kiwa shida leme ya nabongo sasa ingia injili kwa chombo injili ina ulinzi hata tangu za maza enzi sasa pia hata na wemwe Mathayo 28 mstari wa 18 hadi 19 inasema kwamba twendeni kote kote duniani tuweze kulihubiri injili tukitangaza jina la Bwana. Nasema injili iende, haleluya. Nasema injili ni moto, nasema iende. Nasema injili iende, mbele. Nasema injili ni moto, nasema iende. Ni kuambie barabara sio yalani hapo mbele mango inakuambia ina injili kweli si sumu mbona wenda kila chuma kila sekunde nayo si chuma wakihitaji vichwa vya simba ili hali Yesu ni simba mkuu mbona ndugu mbona dada mbona mama hali injili ni Yesu tu mbona ndugu mbona dada mbona Weka kaseti mtumishi kwenye report silipena hata senti achana nao na walagai makanisani wata kaseti yapana mbigo ya wasi mufti damu ya Yesu siya ya senti basi wazee mijiseti sasa mtumishi weka kaseti injili kwenye report usilipena hata senti achana nao na walagai makanisani wata kaseti yapana mbigo ya wasi mufti damu ya Yesu siya ya senti. Hallelujah.